Nifungue! Mchungaji. Karibu sana. Nanesa sikia. Yeah, amini. Nanesa sikia. Tulikuwa wote. Eh? Hali yake bado iko vile vile. Toka uondoka. Ndio huyu. Ndio huyu. Hayawezi kwenda pasipokuwa na kaushuhuda. Zikaona nipata. Mimi before kabla sija mchungaji nishekombea ng'ombe kichaa. Ile ng'ombe ilikuwa inakimbia lakini mpaka leo hii mimi ng'ombe nimeiombea. Inaitoa maziwa mapipa hayo. Sijui kama nielewa. Yaani huo ni uponyaji. Kwa hiyo hiki kitu kidogo mimi hakiwezi kikanishinda. Basi maliza hili kwanza mchungaji tufungue. Mfungue na ina tatizo. Lakini unahakika kwamba atakaa sawa. Atakaa sawa. Dogo. Atakaa sawa. Ngoja mimi na kukusanya majeshi. Basi teke robo yaka seke. Robo yaka seke. Mchungaji. Tochi. Eh, nafungua mimi. Toa kamba. Eh. Yes. Ah. Mchungaji. Eh. Unamfungua mimi. Unanitoa kwenye uwepo. Mimi nawakaribisha Roho Mtakatifu haji. Hapendi kelele. Si kama naelewa. Kufungua. Mfungueni, mimi nakaribisha Roho Mtakatifu. Shaka robo ya kiseke. Alipomfunga. Alipofungwa popote pale, wote pale walipomfunga, aende akafunguliwe, wakamtoe. Toka. Toka popote alipo. Sasa sabo. Tepe ni mtaka mangekimani. Eh?